Ndugu zangu wapendwa, karibuni kusikiliza sauti ya Karmeli. Leo ni tarehe 14 mwezi Disemba. Kwa sisi wa Karmeli ni leo ni sherehe ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Nitafakari ya leo ni juu ya masomo ya sherehe ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya kwanza mpaka 5. Somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 14 mpaka 18 na aya 28 mpaka 30. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya 11 na aya ya 17 mpaka 26. Na sasa naja kwako, simo tena ulimwenguni, lakini wao wamo ulimwenguni. Baba Mtakatifu, kwa nguvu ya jina lako ulionipa, tafadhali waweke salama ili wawe kitu kimoja kama sisi tulivyo mmoja. Waweke wakfu katika ukweli, neno lako ni ukweli. Kama vile ulionituma ulimwenguni, nami pia nimewatuma wao ulimwenguni. Na kwa ajili yao mimi mwenyewe najiweka wakfu, ili nao pia wafanwe wakfu katika ukweli. Siwaombei hao tu, bali nawaombea pia wote watakaoamini kutokana na ujumbe wao. Naomba ili wote wawe kitu kimoja. Baba, naomba wawe ndani yetu kama vile wewe ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Naomba wawe kitu kimoja kusudi ulimwengu upate kuamini kwamba wewe ulinituma. Mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi, ili wawe kitu kimoja kama nasi tulivyo mmoja. Mimi niwe ndani yao, nawe uwe ndani yangu. Naomba wakamilishwe na kuwa kitu kimoja, ili ulimwengu upate kujua kwamba wewe ulinituma na kwamba unaopenda wao kama unavyonipenda mimi. Baba, nataka hao ulionipa wawe pamoja nami pale nilipo, ili wauone utukufu wangu ulionipa, kwa kuwa ulinipenda kabla ya kuumbwa ulimwengu. Baba mwema, ulimwengu haukujui, lakini mimi nakujua. Hawa nao wanajua kwamba wewe ulinituma. Nimekufanya ujulikane kwao, na nitaendelea kufanya hivyo, ili upendo ulio nao kwangu uwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja maandiko matakatifu kutoka katika masomo ya leo, ambapo yanatoka katika sherehe ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Somo letu la Injili ya leo limetoka katika sura ya 17 ya Injili kadiri ya Mtakatifu Yohane. Wanateolojia wengi na walimu wa kanisa hutafsiri sura hii kuwa ni sala ya kikuhani ya Kristo. Kristo ambaye ni kuhani mkuu kama makuhani wa kale, anasema sala ya kuwaunganisha watu na Mungu kabla ya kumtolea Mungu sadaka. Kristo alifahamu kuwa muda umefika wa kumtolea Mungu sadaka timilifu, yaani kuutoa uhai wake kwa ajili ya watu. Hivyo akasali sala kuu ya kikuhani. Makuhani wengine walitoa sadaka ya mazao au mifugo ya watu,
lakini Kristo anajitoa yeye mwenyewe kama sadaka. Kwa tafsiri ya kawaida kabisa kulingana na maisha yetu ya kila siku, Yesu Kristo katika Injili ya leo anaweza kufananishwa na baba au mama anayewapa wanawe wosia na urithi kabla ya kifo chake. Mzazi mwenye upendo wa dhati hatotaka wanawe wapotee baada ya kifo chake, hivyo huwapa wosia. Pia hatotaka wanawe wafarakane, hivyo huwapa urithi. Leo Kristo kama mzazi huyo anatupa wosia kwamba tumjue Mungu pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, yaani tumtukuze Mungu kila siku kwa matendo mema. Urithi anaotupa ni mkubwa. Kwanza anatuachia neno lake kwa kumuomba Mungu akisema, waweke wakfu katika ukweli, neno lako ni ukweli. Pili anatupa urithi wa Roho Mtakatifu kwa kumuomba Mungu mara tatu tuwe kitu kimoja, na mara ya nne anasema naomba wakamilishwe na kuwa kitu kimoja. Mara ya tatu na mwisho anatupa mbingu kwa kusema, Baba, nataka hao ulionipa wawe pamoja nami pale nilipo. Katika sura hii Kristo anasisitiza juu ya umoja. Hii inadhihirisha shauku yake kwamba moto wa Roho wake uwake dunia nzima. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ni upendo unaounganisha nafsi ya kwanza, yaani Mungu Baba, na nafsi ya pili, Yesu Kristo. Fundisho la umoja na kuwa kitu kimoja na Mungu ni kiini cha mafundisho ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, ambaye leo tunaadhimisha sherehe yake. Mtakatifu Yohane wa Msalaba husisitiza kujikatalia vitu vyote vya mbingu na vya duniani ili kumfikia Mungu pekee. Bila maongozi ya Roho Mtakatifu, hatuwezi kuwa na umoja sisi kwa sisi, na wala hatuwezi kuwa kitu kimoja na Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuunganisha, kututakasa na kutuongoza kwa kutukumbusha neno la Mungu. Kupitia Roho huyu, kama Mtakatifu Paulo anavyosema katika somo la pili, tunafanywa wana wa Mungu, tunamuita Mungu Aba, yaani Baba. Tunapokea baraka zote za Mungu, tunashiriki urithi huo na Kristo, maana tukiyashiriki mateso yake, tutaushiriki pia utukufu wake. Mama Bikira Maria ni mfano wa mtu aliyemtukuza Mungu na kushiriki mateso ya mwanawe. Sasa anairithi mbingu. Jina lake lingine la mama huyo ni aliyejaa neema. Kwa kuwa Mama Maria alijawa na neema, maisha yake yote yaliongozwa na Roho wa Mungu, akawa mtu wa kwanza kumpokea Masiha, yaani Yesu Kristo. Hivyo ndugu zangu, sisi nasi kama tunataka kumpokea Masiha ajaye siku chache zijazo, na kama tunataka kushiriki utukufu wake, tumuombe Mungu atuongoze na Roho wake kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa,
Sauti ya Karmeli imetolewa na shirika la Karmeli. Na wale wanaotaka kufuatilia sauti ya Karmeli, tuma ujumbe mfupi kwa namba ya WhatsApp hii 0623717100. Asanteni kutusikiliza na tunawatakieni sherehe njema ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.